Unaishi Masaki? Hapana. Una gari? Hapana. Umeshaishi Ulaya? No. Amerika? Majanga hayo. Baba, hebu nieleze, unafanya kazi gani? Mwanamuziki. Ndio. Ah! Una hapa mama? Mama, mimi naitwa Abdallah. Abdallah? Ndio. Abdallah na Neema. Neema? Siku nyingine usiniletee utunzi wako hapa ndani ya nyumba yangu. Naomba muondoke. Hebu beba takataka yako muondoke. Ondoka, ondoka, ondoka. Nimesema muondoke. Ondokeni bwana. Imupia! Jamani nauliza leo kama ndoa. Mule, mule. Kama biashara ya familia familia. Tours and Safari Limited, Musamil Katuzo. Nani hiyo hiyo, hakuna ya kisasa. Rakika mugisha ya. Usichana mpuna na siyonga wa. Kompyuta ya kadishwa. Kila siku. Na wazungu. Shama Rikiseta, Munyamata wa mpangu. Sikileza vidole ya ilumbe kichinja. Tuse wa kucharaza bakora kwa wachafusi wa luga. Basi afande shuze na mwanzo kwa mapenzi ya mwanzo Mungu alimuumba Adamu na kwenye ubavu wake akamuumba Eva ili waishi mapenzi yenye amani yenye baraka imebarikiwa la Mwenyezi Mola let's get basi wa kichwa mama ngolo lakini haikushika ilo mekichinja lakini haikushika Luigi Bifiketo. Sasa sisi binadamu wa karne leo tunabaki ya kuweza kushikisha penzi letu likawa imara kweli. Hakuna chwe kesho mwenzie isipokuwa Mungu mumba baba. Irina woi. Siria ndoa ni nini aliyosia sediriki inwani hii. Na musiki yako JJ. Siria ndoa ni nini Jessica mlokozi mama na Noela. Nimeambiwa na mama fikigo kwa masiri ya ndoa ni uvumilivu. Upendo wa zati. Usizingatie dini, usizingatie kipato rika wala kabila. African lady, kuwa mwaminifu, upendo wa dhati. Hapo nipo mutaishi kwa mani na kupata watoto wengi. Jackie Kamugisha mama na junior aze sheri. Heshimu mawazo yako tumia pia busara. Usiwe na raka zaidi ya upesi. Ukia jazz. Nizowe ya kupendwa na si yukotendwa. Igwe. Kila siku maswali mengi kichwani mwangu. Kwa nini
never try this at home.